hapa Meru tunasema ni baba na mama na mamba. Ni baba na mama na mamba. I can tell you, I'm not as foolish. Yes. I'm not as foolish. Na nataka watu wa magazeti na wa TV waniangalie vizuri. Na wasikie vile nasema. Wewe amini usiamini. Rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Na deputy president, naibu wa rais, atakuwa Mamba Wangari Karua. Atakuwa nani? Mamba Wangari Karua. Governor wa Meru atakuwa nani? Nyinyi msijali. Serikali ambayo inaingia kwa national government itakuwa serikali ya Azimio. Na hapa Meru serikali itakuwa ya Azimio.